Venye huyo sukura ameintroduce familia yake, ni wewe next sasa we will introduce to ajue. Amen. Kana tuwe sukura. Sukura. Robo tu pia sukura ni anai jadi kami nana bro ke. Yeah.
ngai amurathime na mwike wega wapi makofi mazuri cokora tumwitie kesa ama tusimwite tumwalite kesa mahali hapa wakati akakubali tumwite cokora ama irobi wapi nduru makofi yake hiyo ni mzuri sasa hata makurusheni hata makurusheni tumepata si ndio twende sasa na venye huyo sukura ame introduce familia yake ni wewe next sasa we were introduced to ajue amen kama tuwe sukura ndio sukura robotu pia sukura ni anaita ndio mwana na broke Yeah.
Pastor.